all, karibuni sana ndani ya daily updates. Naitwa Riziki, kama wewe ni mgeni hapa karibu, kama unarudi tena, thank you so much for the support. Usikose kusubscribe pamoja, subscribe ili upate uhondo huu na mwingine mwingi ambaye nitakuwa nimeweza kukuandalia. Now you all know, mnakumbuka kwamba Staicey&Weezdom relationship ya Wisdom 254 na Mylee Staicey ilikumbwa na matatizo na hata they had a rough breakup, huku akirushiana maneno na kublemiana katika mitandao ya kijamii, Mylee Staicey akisema kwamba atampeleka Wisdom kotini, na tukaona kwamba tayari ashaenda kuandikisha statement kotini, though we never knew what happened next. Now ni kama kuna kitu kinapikwa chini ya maji, na katika mtandao wa Instagram wa Mylee Staicey ameshare picha ya Wisdom 254 hii leo na kuipa caption reality check at Wisdom 254, it's about time, keep it locks, hashtag vibes with Mylee Staicey. And some of the comments, ikiwemo ile ya Wisdom, aliandika ukweli na uongo. Mwingine akaandika, this is how I want it to be always, fire. Mwingine akaandika mambo ya watu wawili kisha akacheka. Mwingine akaandika watu wawili na blanket moja is a no go zone. Aya, mwingine akaandika wacheni kutufanya waongo, na mwingine akaandika guy after kututusi hivyo na ukamshtaki akini, mnafanya wambea tunaonekana waongo. Are they planning to be back together? After kuexposiana that much, hatuwezi kujua. Lakini what are your thoughts kwa sababu hivyo? Ando kunaenda kwa sasa, hatuwezi jua kama nini ambacho kinaendelea chini ya maji. Sisi kazi yetu tu ni kuangalia. Drop your comments down below. Let's create a conversation. What are your thoughts about Mylee Staicey and Wisdom 254? Are they back together? Ama ni kiki tu? Tutakuwa tunaweza kujua. So subscribe, like, na press the notification bell so that if I upload any new video na kuwa kwanza kuweza kuipata. Until next time, bye bye.